Juma lililopita tuliangazia maisha baadhi ya wazee waliohukumiwa ndani ya gereza la Kamiti Medium na kilichowafanya kufungwa hapa. Leo basi tunaendelea kusikia kutoka kwao, japo tutakuwa na maafisa wa gereza hili kutueleza bayana maisha yao na wanavyojumuika kurekebisha tabia ya wafungwa. Maisha gerezani, makala jamii yetu. ENAELI LUSENO. Karibu. Hapa niliposimama niko na baadhi ya maafisa wa gereza hili la Kamiti Medium ambao pia wanafanya kazi nzuri sana. Tunasema heko kwa askari wote wa magereza ambao wanafanya kazi nzuri, kwa sababu wote wanafanya kazi nzuri. Mtu anafika pale gerezani amepotoka kimaadili, anaondoka akiwa raia mzuri na anafanya kazi nzuri kuinua uchumi wa taifa. Tunasema heko kwenu. Lakini mbona leo mmevaa kama mimi jamani? Hamjavalia sare rasmi. Bwana, nikuulize swali. Iwapo utashikwa na askari, amefaa uniform, ukaja huku jela, ukampata mwenye anakuhudumia kwa uniform, ukaenda kanisani, ukapata mwenye anakuhudumia kwa uniform. Je, kuna utofauti? Kunafaa. Haina utofauti hapo. Huko kanisani pale unapoenda, wajungaji kukutana na wao, huwa kuna tofauti. Ujihisi uko nyumbani, uone kuna tofauti. Ya huyu mwenye anakuhudumia pasipo na uniform. Ama kwa hakika wengi hapa hawajui sisi ni afisa. Wanajua sisi ni watumishi wa Mwenyezi Mungu. Kwa sasa leo mimi ni watumishi. Kabisa. Kwa hiyo nikija hapa mnanihudumia kama mtumishi wa Mungu. Bwana wewe. Sasa nimeelewa. Ilikuwa vipi ukajikuta kwa gerezani? Mimi naitwa Peter Jao Koibita. Na nilishikwa mwaka wa 07 mwezi wa 6. 07 namaanisha 2007. Na nikafungwa 28 tarehe 10 mwezi wa 8. Nikahukumiwa kifo. Ulifanya nini? Niliwekelewa robbery na mfanyikazi tulikuwa nafanya na yeye. Na ikanifunga. Ikasimama ikanifunga. Uliwekelewa kumaanisha haukuiba? Sikuiba. Ilikuwaje? Nilikuwa nafanya kazi na yeye. Yeye akaiba vitu ya kampuni na mimi nilikuwa security huko. Sasa wakati nilienda kuripoti tukiwa na secretary wake, sasa tukaambiwa twende mkutano kwa ofisi kuu. Wakati tulienda mkutano, yeye hakukuja, ndio alijifisha akasema ati amepigwa na mikora, na akasema mikora ni sisi. Sasa sisi tukashikwa na mtu mwingine ya kristu wangu na tukahukumiwa kifo na koti ya Kiabu. Kwa hiyo mlifungwa wawili kwa sababu ya huo wizi. Sasa tukakaa kodemu 09 mwezi wa 9 tukatolewa kodemu, tukawekwa raifu. Sasa kuwekwa raifu tukakaa kama miaka 8 hivi, tukarudishwa, tukaenda kotini, high court, tukakesi, ikatuambia tuendelee, tukaenda court of appeal, tukarudishwa retrial high court. High court ndio ilitupea miaka 5 alafu tuende nyumbani. Sasa umebakisha miaka mingapi? Kwa sababu ulifungwa 2007. Nilifungwa 019 mwezi wa 4, hiyo nilipewa miaka 5. Miaka 5 baada ya kuanzia 07. Sasa hiyo miaka 10 ikatupiliwa bali na koti, nikahesabiwa miaka 5 fresh. Sasa nikimaliza irudi nyumbani. Umebakisha miaka mingapi sasa? Sasa nabakisha tu miezi miwili. Miezi miwili sasa narudi nyumbani. Unajisikiaje sasa? Sasa mimi nasikia vizuri sana. Lakini kuna jambo ningeweza kusema ya kwamba rais wetu Uhuru Kenyatta alikuja Maine 2017. Na akaona wasee ni wengi sana huko. Na akasema atafikiria wasee. Sasa vile mimi naweza kuuliza rais wetu kwa unyenyekevu mwingi, akumbuke wazee wako gerezani na hakuna kazi wanaweza kufanya, lakini ni wagonjwa na sasa wanamulilia asiondoke kwa kiti kabla hajakumbuka hawa wazee. Umesema wengi ni wagonjwa, nini nafanya kwamba wanakuwa wagonjwa? Unajua mtu akifikisha miaka 70 na kuendelea hawezi kuwa tumamu. Kama ulianguka na gari, sasa mgongo ndio hiyo inaleta shida. Mambo mingi, mzee anakuanga na shida mingi. Lakini akiwa nyumbani anaweza faidika huko.
sababu baza anawaza kuhusu watoto wake na mke wake na nini. Sasa hiyo yote ni mawazo inawakula hapa. Na maisha hapa gerezani yako vipi? Kwa sababu umesema vizuri kwamba kuna miaka ukifika mwili unaanza kuuma kwa sababu miaka imeenda umezeeka, magonjwa sijui ya sukari, magonjwa ya viungo, mifupa na kama hiyo. Na huko hapa gerezani maisha yako namna gani kwenu nyinyi kama wazee? Sisi wazee hapa kadhaa hii jera hatuna shida nyingi sana kwa sababu tumewekwa mix broko hapa. Lakini hata igawa tuko mahali pale bado tuna shida kwa sababu ile chakula tunakula haiwezi faidisha mwili sawa sawa. Ukiwa mtu wa sukari kuna vitu unatakiwa kukula na hupati. Sasa hiyo ni shida nyingine. Lakini sasa ukiwa nyumbani si watu wako watakushughulikia. Lakini hapa utashughulikiwa na nani sasa? Kwa hiyo miaka yote umeishi gerezani, 10 ya kwanza, 5 ambayo ulihukumiwa, familia yako iko namna gani? Niko na miaka 15 gerezani. Ehe. Lakini huwa wanakuja. Anakujanga sababu nina mke na watoto. Kwa ukirudi sasa hivi unapanga vipi mzima? Na umekaa miaka mingi hapa gerezani, unajua vile wazee ndio kupanga mambo, ndio kupanga boma. Unaweka mikakati gani? Na muda mrefu hujakuwa nyumbani. Sasa hiyo najua ule anasimamia huko sasa ni mke wangu. Ehe. Eh, ndio mfarume huko. Lakini sasa nikienda si kwanza niangalie vile wanafanya sababu sijui miaka hiyo 15 wamefanya nini. Ehe. Hata ikawa wanakuja kuniangalia sijui vile huko huko. Pengine niliwacha watoto wangu bado kujenga manyumba wamejenga. Sasa sini kuenda kwanza kutazama na kurelax kidogo. Mhm. Alafu nione nitafanya namna gani. Si ufiko sema sasa mzee wa boma nimekuja. Sasa mimi ndio kusema. Hapana. Ukienda ufanye hivyo utaharibu. Mhm. Eh. Niende kwanza unyenyekee. Uangalie vile wanafanya. Kama mama yangu alikufa nikiwa gerezani. 018. Umesema umejiandaa kabisa kwenda nyumbani? E, niko tayari kwenda. Siku ya familia yako itakuja kuchukua ama watasubiri nyumbani wakupokee? Hapana, si watakuja tu kunichukua hapa. Na wale kuna wale wazee wengi unawaacha hapa bado. Na pengine wengine bado wako na miaka mingi na ni wazee kama ulivyosema. Ndio umeambia Rais Uhuru Kenyatta awakumbuke. Lakini unadhani kwamba kuna kile ambacho kinafaa kufanywa zaidi ili kuwasaidia hawa wazee wanapokuwa gerezani tukiendelea kusubiri rais awakumbuke? Najua sasa kitu ile inasalia sasa wakisikia wataenda sababu kuna wakati tuliandikwa majina na sijui kama ilifika wapi lakini sasa akiwaashiria sasa ndio watapona sana na watafurahi na wanamheshimu sana. Unajua unaweza kuwa umekuwa mzee lakini bado hujabadilika tabia. Unadhani kwamba wale wazee ambao hapa wamebadilika tabia kutosha kurudi kule kwa raia? Unajua kurekebika ni mtu mwenyewe anarekebika. Sababu huwezi kusema ati tumerekebika. Sababu unaweza kama kwa jini uongo. Lakini mzee akiwa na miaka kama ile mimi niko naye. Uko na miaka mingapi baba? 73. Sioni vile anaweza aenda na arudie makosa tena. Sasa amejuta na amejua jela inakaa namna gani. Sasa hawezi rudia. Hapana. Hata ukiona ubaya wewe unatorokea. Unapotea utaki kwa karibu na huo ubaya. Hakuna, hakuna. Yale umejifunza yametosha. Unaenda kabisa. Na kuna wakati ambapo umeishi gerezani mmekusana wafungwa wenzako? Mimi? Hapana. Kisha na maana mimi hata nikikuja gerezani nilikuwa nimeokoka hata raia. Na sasa hata hapa mimi nahubiri neno la Mungu. Aha. Kwa hivyo mimi sioni vile tunaweza kukosana na mtu. Sababu vitu ile wengine wanatumia mimi situmii. Kwa hivyo mimi nakaa nikiwa mtulifu na nakaa hivyo. Hakuna mtu anaweza sema ati tumewahi pigana naye au kukosana. Hapana. Umewasamehe wale ambao walikusingizia kwa sababu ulifungwa kwa kosa ambalo umesingizwa. Umewasamehe ama bado kuna hasira nao? Kabisa, kabisa. Hata siwezi kukumbuka hiyo maneno. Asipokuwa ni kama sasa tunaongea. Mimi nikienda siwezi kuwa na wakati wa kukumbuka vile walinifanyia. Hapana. Sababu mtu akisema ati hajawahi tenda dhambi anadanganya. Sasa hawa sisi kazi yetu hapa la kwanza ni kufanya maisha yao hapa kwanza ikuwe ni rahisi. Namba 2 kuwarudisha katika zile njia nyovu. Ama kwa kweli wengi kule nje walikuwa labda wengi hawakuwa wanaenda makanisa. Wengine wamefanya makosa kwa sababu hawakupata mwelekeo wa kidini. Okay? Lakini sasa wakija hapa ndio sababu sisi tuko huku.
tunafanya ile kitu inaitwa peer rehabilitation katika upande wa spiritual rehabilitation. Tena nikitaka kushukuru our commissioner general prisons kwa sababu ya kutupatia nafasi ya kufanya kazi hata tukiwa maofficers kufanya kazi ya spiritual jela kwa sababu imetusaidia sana na pamoja imesaidia client even the staff. Kwa hivyo wakati tunafanya kazi hatufanyi only to the client but huwa tunadiru with the staff. Kumaanisha kwamba masuala ya kiroho ni muhimu sana katika kurekebisha tabia ya mtu sio? Ni kweli kabisa. Ehe, kumweka Mungu mbele. Muhimu sana, muhimu sana. You know what? Our God Mungu wetu ni roho. Okay? The spirit. Hey, madam. Kama hakuna spirit, you are dead. Exactly. Ndio sababu tunasema mtu akifa ni sasa yanabaki govu, anabaki maiti. Si mtu tena. Si mtu tena. Mm-hmm. So lazima mwili kufanya nini? Utengezwe lakini roho muhimu. Roho muhimu. Sasa sisi in fact we sisi ndo the core. Okay? Sisi ndo the core. Tunashukuru Mungu kwa sababu ametupatia fursa ya kuangalia wenzetu kiroho na ametupatia ule uwezo na fursa aswa ya kumtumikia katika hii hali. Asante sana Katekist Sylvester. Wanaoita jina nzuri sana wenzetu ama our client. Na sisi si kama wafungwa kama tunavyowaita kule nje. Muona wafungwa wamepita hapo hivyo? Wale ni wafungwa hapa na wanapa jina nzuri sana. Na hiyo wanasema kwamba ni kwa sababu wanahisi kwamba ni wao. Yaani wao ni wenzao na wanawapa majina mazuri katika ile mchakato mzima wa kurekebisha tabia. Karibu sana bwana David. Asante sana. Utueleze haswa kile ambacho kimekuleta leo hapa gerezani. Haswa tumekuja kwa sababu ya kushughulikia watu ambao ni wazee. Kweli tunakubali kwamba wengi walifanya makosa. Na kuna wengine pia labda waliwekelewa ama wakafungwa kimakosa. Na wengine labda hawakuwa na uwezo wa kujitetea kotini. Manake unakuta kwamba mtu ameletewa capital offense, kujitetea hajui, wengi wao labda hata wajasoma. Na amekuja pale, kuna competent prosecutor ambaye ana prosecute kesi. Wakati mwingine Kiingereza kinaongelewa haski, na unakuta kwamba anakuwa convicted. Lakini kando na hayo ni kwamba tunakubali makosa, tulipatikana na makosa. Kama mimi ukubali nilipatikana na makosa nikafungwa na kwa huruma za Mungu nikatoka. Kwa hivyo hawa kama wazee kwa sababu kuna laana zingine pia zinapata jamii na taifa kwa sababu ya vile wana treat wazee. Kwa sababu ukiangalia sasa mzee kama huyu na huyu ni wazee wako na 85 and above. Na ukiangalia hawa kukatika miaka yao ya mwisho katika dunia hii. Kwa hivyo sisi kama jamii, two wrongs don't make a right. Vile tunatreat hao ambao ni wazee. Pia itatuadhiri kama taifa. Kwa sababu unapoangalia mzee kama huyu, unakuta hata kujifulia nguo hawezi. Hakuna mtu ameweko pale amfulie nguo. So unakuta kwamba wanateseka katika huo umri. Kwa sababu unakuta chakula pia kile ambacho kinapeanwa gerezani labda hakifai kwa mzee kama huyu. Kuna majukumu ambaye wanafaa kusaidiwa. Lakini hakuna sheria ambayo inaruhusu wale ambao wanaweza kuwasaidia kuwasaidia kwa sababu wako ndani ya jela. Kwa hivyo mimi ningeomba na aswa niombe serikali na aswa president ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta, rais ambaye tunampenda, rais ambaye ni mzuri. Manake mimi nilipokuwa gerezani alifanya historia kuwa rais wa kwanza kuja gerezani. Tumekuwa na marais wengi lakini ndiye alikuwa wa kwanza. Na ilituonyesha unyenyekevu wa hali ya juu. Manake siku hiyo nakumbuka nilikuwa main prison wakati huo bado nilikuwa nimefungwa, nilikuwa kifungo cha life. Na watu waliona magari yameingia mali alikuwa anaelekea ameelekezwa hakuenda kule akaingia pale. Na tuliona macho ya huruma tukaona mtu ambaye anatupenda na anatujali na akatuambia atarudi. Wakati mwingine kwa sababu ya majukumu mengi anaweza sahau. Kwa hivyo kwa unyenyekevu pia ningependa kuchukua fursa hii kumkumbusha rais ya kwamba alikuwa na ahadi na alisema kwamba atakuja kuona wafungwa ambao wamefungwa vifungo virefu. Kuna wengi wameishi miaka 20, wameishi miaka 30, wengine wameishi miaka mingi. Na ukweli ni kwamba wamerekebika. Kwa hivyo kwa niaba ya wafungwa na jamii yote ya wafungwa,
ningeomba ya kwamba rais pia kumbuke wale wafungwa ambao wamefungwa vifungo virefu. Na aswa hawa wazee ambao umri wao wa kuishi hata duniani umekaribia kuisha. Wanasema mpo wanakula bonus sasa. Wanakula bonus ni kweli kwa sababu mtu akiwa na 85 years sunaona ni mwisho. Kwa hivyo tunaomba kwa unyenyekevu sana rais akumbuke wazee wenzetu hapa ambao kuna jambo moja umelisema pale David kwamba wengine labda ni ile hali ya kutokusoma ama kutokuelewa sheria. Kama jinsi ambavyo umekuwa umeelewa jinsi mambo yanavyokwenda na una huo mzigo kuwasaidia wale ambao bado wako gerezani especially hawa ambao na miaka mingi. Vipi kisheria, umejipanga vipi? Manake wewe si mwanasheria. Unajipanga vipi ili kwamba waweze kusaidika labda kisheria? Labda hizi kesi zitashughulikiwa na ionekane kwamba hafai tena kuendelea kwa gerezani, wanafaa kupewa uhuru wao. Kile ambacho kwanza tumefanya ni kuidentify shida. Na ndipo siku kama leo tumekuja ile ambayo tungeweza kuwaelekeza tumewaelekeza. Lakini shida nyingi zinataka mawakili. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaamini kwamba mawakili wengi watajitokeza. Kuna moja tayari amejitokeza, hata tungekuwa naye leo hapa. Lakini kwa sababu alipata homa akashindwa kuja. Kwa hivyo tunaamini kwenda mbele tutapata watu wengi ambao watajitokeza, wajuzi wa sheria na waweze kusaidia wandugu zetu. Kuna mzee mmoja ambaye nimezungumza naye leo akaniambia yuko hapa na siku mbili, ni mzee wa miaka mingi 80 hivi na 2 na amehukumiwa miaka 15 kwa kosa ambalo anadai kwamba hakulitenda. Mzee kama huyo anaweza saidika ama basi yetu atumikie kifungo chake mpaka kikamilike? Kile ninaamini ni kwamba hakuna shida ngumu kwa Mungu. Kwa sababu licha kwamba tunajiavail physically kuja kusaidia, sana tunaomba na kuomba Mungu atuelekeze. Manake msaada ambao unaweza komboa mtu haswa unatoka kwa Mungu. Manake kuna wengine ambao wako hapa kwa mpango wa Mungu. Aache kile alikuwa anafanya kibaya atoke. Kwa hivyo pia tunahubiria injili wapate kuokoka. Manake ukimpatia Mungu na kumkabidhi Mungu maisha yako, hapo ndipo patikana msaada wa kweli. Na hapo ndio nataka kuuliza, yawezekana kwamba tunawahurumia na miaka mingi. Sisemi kwamba ni wabaya, hawajarekebika. Lakini kuenda kuna yule ambaye bado hajabadilisha ile tabia ambayo alikuwa nayo, akarudi kule kwenye jamii na bado akawa hatari mbali na miaka yake mingi. Maanake tumesikia wale wengine ni wazee kule kwenye jamii na wanafanya mambo ambayo si mazuri. Unadhani kwamba kikubwa ni uhuru wa kuachiliwa huru ama pia basi ni uhuru wa kumkubali Kristo kwenye maisha yao? Ukweli ni kwamba mabadiliko kamili yanatokana na Mungu. Na wengi hapa hata wale tuko nao hapa wameokoka na wamemkubali Mungu. Na idara ya magereza pia ina njia ya kuangalia wale watu ambao wamereform. Wanaandikiwa recommendations hata wanapoenda kotini. Kwa hivyo marekebisho yako. Na ndiposa tunasema haswa wale watu ambao wamekaa sana ndio wamepitia hiyo program ya kubadilika. Lakini sasa kuna wale ambao wanakuja mtu hata kabla ulevi haijaisha kwa kichwa, amnesty imekuja ya 6 months anaenda. Hata hajabadilika na hajajua ta reform ni nini. Kwa hivyo tungeomba ya kwamba waangaliwe kwa sababu kuna system. Na kazi ya magereza na officers wa magereza ni kurekebisha. Kwa hivyo kama kweli wanaamini kwamba waliandika watu, kwa sababu sometimes tuna fail kuamini zile systems tumeweka za kurekebisha watu. Kwa hivyo wale ambao wamepitia kama mimi nilipitia kwa hiyo system na nikabadilika. Kwa hivyo mimi naamini kwamba watu wanaweza badilika. Na hawa pia wanaweza badilika. Tunapomaliza mazungumzo bwana David, nikitoka nje kidogo ya mambo ya wazee. Kulingana na takwimu, magereza yetu yamejaa wanaume. Wanaume ni wengi sana magerezani jamani. Yako magereza ya wanawake lakini si wengi kama wanaume. Na wako wa rika mbalimbali. Kuna wale wengine ambao ni vijana wadogo na kuna hawa wazee ambao tunawasema na kuna wale wa umri wa kati. Lakini tu kwa jumla wanaume wetu wengi wako magerezani. Ni kwamba wanaume ndio wanafanya makosa sana ama ni nini yani? Shetani anajua ya kwamba foundation ya familia ni mwanaume. Na anapofaulu kuangamiza wanaume, familia zimekwisha. So hili ni swala la kiroho ambalo tunaweza liapproach kwa hiyo njia. Na tujua kwamba tusikubaliane na shetani angamize wanaume. Kwa hivyo tunafaa kuomba sana. Serikali pia inafaa kuingilia. Tukomboe hizi familia ambazo zinaangamia katika magereza. Nikirudi tena nishukuru the director rehabilitation plus the director chambulancy. Ms. Father Kimani and Reverend Katumu wametusupporti sana
katika hii kazi ambayo tunafanya ya chambulensi. Wamekuwa pamoja nasi, anytime ambayo tunafanya kazi, wanataka kujua inafanyika na muna gani. Wametusupporti sana na wakatufungulia pia milango, kwa sababu kama leo kulikuwa na one of our former client, David Palsin, alikuja akaona wasee wengine wamefikisha 90, 80 and they are just here oppressed. Akaamua siku ya leo, akuje ndi aweze kuongea na hao wasee, aone ni wapi wanaweza saidiwa, ni abiru wa kufanya, ni kesi sawa haiwezi sikizwa, ama president anaweza kuwa pandon. So that's why tulikuwa na kiketi leo, ndio aweze kujua ni wapi anaweza wasaidia. Kwa sababu amekuwa njera, ananjua life ya njera, na ananjua njia, hata za kuenda ndi aweze kutetewa. Kwa hivyo ombi langu hata kwa president, anaweza angalia hii wasee, tumekuwa na 60 and above, and there are so many, they are just here. Mwingine amefungwa 15 years, ako 92 years, hata anjui alifungwa nini. So he was just crying here. So ukipata mtu kama huyu, saa ingine akikucha kwangu, unakuta nimemtuma kwa mwalimu Misati, kwa sababu yeye amefanya psychology, anaenda na keti na yeye chini, anaweza kumuongeresha, at least ndi aweze kunjielewa, kunjikubali. Ukinapo njikubali, unaweza kusukuma kifungo vizuri. Kwa hivyo ningeomba the president, hata kama anatusikia mahali alipo, ama wenye watatusikia, akiweza kuangalia hii wasee wako tu njera, awezi njifuria nguo, awezi njiendea chakula. Saa ingine wengine wanapinduliwa kwa sababu ya usee, wako kwa maisha yao ya mwishoni pale. Kwa sababu tunaambiangwa ni 70, lakini najuanga ni 120, huko tutapiga kama walimu, kwa sababu Mungu lazima ataturipa. Ile kazi tunafanya, tutaripwa double. Kwa hivyo, wako miaka yao ya mwishoni. They are just there. Yani doing nothing. Kazi yao ni kukula, kuamuka, oga, mwingine anaoshwa. Kama president anaweza tu kuwasikiria huruma, aweze kuangalia hiyo miaka ya kutoka 60 and above, 80, 70, they are here and doing nothing. Ingewasaidia sana. That is my prayer, because unakuta familia mingi, hata familia hakuna, watu yao wakuchi hata kumuona, because hata wao, kama mwanaume yako 8, ama 82, ama 85, meaning that the wife maybe hako, ama alichoka. Wengine walikufa wakiwa hapa, watoto wameolewa, wameenda, so they are here and hopeless. Hata wakinjaribu kufanyiwa counseling, tunawafanyia counseling, tunamaliza na maombi. Yani Mungu tu aingilie, kwa sababu sasa ikifika hapo inakuwa mzito. Haya mtazamaji, naamini kwamba wewe ambaye unatizama hichi kipindi, mbali na kwamba tumesikia mengi magerezani, lakini kuna mambo mawili matatu hapa nimeyatafakari na nimepata. Jambo la kwanza, umepata prayer point kwamba tunafaa kuomba kwa ajili ya jamii zetu. Jaribu kufikiria, kuna wasichana kule nje, kuna kina dada kule nje, anaomba Mungu apate mume. Alafu kuna ule msemo anasema eti wanaume ni wachache kuliko wanawake. Ila magereza wanaume wamejaa bwana. Mbona basi magereza jaze wanaume, na kule nje tunasema kwamba hatuna wanaume wa kutuoa. Na vile vile pia, wakati ambapo jamii inabaki na mama na watoto pasina baba kuwemo, inakuwa ni changamoto sana kwenye ulezi kwa mama kusimamisha boma peke yake. Na hapo ndo shetani anapata nafasi ya kuingilia kwenye ile ndoa. Unakuta kwamba ndoa inasambaratika, mama anashindwa kuvumilia kusubiri baba, watoto nao unakuta kwamba kuna vile ambavyo hawapati mfano wa ama hawapati malezi ya baba. Kwa hiyo kuna pengo fulani linatokea katika jamii. Na tena ule unyanyapaa ya jamii kusema kwamba baba fulani amefungwa, mume wa fulani kafungwa. Huo ni unyanyapaa, na hili jambo linafanya kwamba watu tunakosa furaha katika maisha. Tunafaa kuomba kwa ajili ya jamii zetu, na kuomba kwa ajili ya wanaume wetu, kuomba kwa ajili ya watoto wetu wa kiume, kwamba wasifike hapa. Ndio tunaambiwa kwamba ni mahali pa kurekebisha tabia, lakini hatufai kunyamaza na kuona ni kana kwamba ni kawaida. Manake ule muda unaokaa hapa miaka mingi, wengine ni wazee kama anavyosema Parsin, na tunawaona ndo hawa nimeketi nao ni wazee kwa kweli, miaka imeenda. Wanafaa kupewa mapenzi, na hapa hakuna hayo mapenzi ambayo tunafaa kuwapa wazee wetu, wamalize miaka yao kwa amani na utulivu. Tunafaa kuombea hili, kuona jambo hili kwa jicho la ndani, si jicho tu la kawaida, lakini kwa jicho la ndani. David ni mmoja wa mfano wa wachache tu tuseme hivyo, wa wale ambao wametoka gerezani na wakaendelea kupata ule mzigo wa kurudi kule gerezani, kuwaona wale ambao ni ndugu zake na kuwafariji, na kuona kwamba jinsi gani ambavyo wanaweza kusaidika. Vipi wewe pale nje? Ni kipi ambacho unakipata? ENAELI Luseno, maisha gerezani, makala jamii yetu kutoka Kamiti Medium Prison,
jijini Nairobi.